wakulima waweze kufanya shughuli za ufugaji, shughuli za kilimo na wapate mazao mengi, lazima wafuge nyuki, ili tukifuga nyuki tuweze kupata hasari, lakini tupate pesa, lakini kubwa zaidi nyuki wale watusaidie katika kuchavusha mazao yetu kama kahawa, maharage na mazao mengine. Kwa hiyo sisi tumeona kwamba katika kuhamasisha watu wafuge nyuki nyumbani kwenye mashamba yao na sehemu mbalimbali, sisi tumeona, hasa mimi binafsi nimeona nianze na mizinga 5,000 ambayo nitaiweka kwenye mashamba yangu yaliyoko wilaya za Karagwe, Kyerwa nyumbani pamoja na Misenyi. Lakini namna gani tunafanya? Mimi nimekata miti yangu ambayo nilipanda mwaka 2004, 2005, 2006, 2007 mpaka 2008. Nimepata mbao 10,000. Nimeleta mtaalamu, mmeona anaanza kutengeneza mizinga, na mizinga hiyo nitaiweka kwenye mashamba yangu, na baada ya hapo sasa tutaanza kutengeneza mizinga ambayo tutawauzia wakulima, aidha kwa moja ama kwa mpango maalum ambao tutaweka na kukubaliana na wakulima, ili kila mkulima angalau nyumbani au shambani kwake awe na angalau mzinga mmoja au miwili, na ikiwezekana yawe na zaidi, ili kutokana na mizinga ile apate asali, apate nta na mazao mengine. Mimi naitwa Kaizirege Kamara, engineer, lakini kwa sasa hivi nashughulika zaidi kwenye nyuki zaidi ya miaka 22. Na kazi yangu kubwa, niliingia kwenye nyuki kwa sababu ya uinjinia wangu kwamba nitengeneze mzinga mzuri. Lakini baada ya kutengeneza mzinga ikaonekana huwezi kutengeneza mzinga bila kujua kwamba wafugaji wanafanyaje na taratibu zikoje. Kwa hiyo tukaanza kujifunza polepole, kujifunza namna ya kufuga nyuki. Kwa hiyo ni mtaalamu wa ufugaji wa nyuki, lakini nimebobea zaidi na ipendelea zaidi kwenye teknolojia. Lakini sio teknolojia, watu sasa hivi wanasema tunafuga kisasa. Lakini ukija kwa mfano nilivyokuja kama maeneo mbalimbali Tanzania, watu wana teknolojia za kufuga nyuki. Kwa mfano ukija hapa Karagwe wanatumia mizinga ya kienyeji, bado ni mizinga mizuri lakini haijaboreshwa. Kwa hiyo tunachokifanya, tunataka kuonyesha kwamba Waafrika au Watanzania tulikuwa na teknolojia, sasa tuna improve hiyo teknolojia kufika kwenye level zote ambazo zinahitajika kwa gharama iliyo nafuu. Sasa mzinga watu wanaochukulia poa kwamba ni boksi, unatengeneza boksi unaliweka pale, lakini sio hivyo. Unatengeneza mzinga ili upate fursa ya kuvuna. Je, nyuki wakishaingia utawakagua namna gani, utawaangalia namna gani? Sasa mambo hayo yote tumeyaweka kwa undani na kuona kwamba tunaweza tukatengeneza mzinga ambao uko bora. Sasa katika uzoefu tulionao tumegundua kwamba Tanzania hatuna mashine za kutengeneza mashine. Unaweza kukuta mtu anasema anataka kutengeneza mzinga, lakini je, una mashine sahihi ya kutengeneza mzinga? Sasa usipoutengeneza vizuri, maana yake utautengeneza, lakini wakati wa kuvuna itakupa shida kidogo, kwa sababu itakuwa ni kwamba unataka kuvuna inashindikana, kwa sababu huwezi kutoa masega, huwezi kukagua, huwezi kufanya vitu vyote vile. Na sasa hivi duniani kwenye soko ambalo tunauza nje ya nchi, Marekani, Uingereza na Ujerumani, inaonekana kwamba walaji wanataka wajue unaanzia wapi. Kwa hiyo kazi ya kwanza ambayo tunaifanya na KADRES, kwanza kuonyesha unapoanzia kwenye mzinga mpaka unapoingia mpaka asali itakapofika kwenye meza. Kwa hiyo mlaji ana haki ya kujua hilo jambo, kwamba unazalishaje, unakaguaje na vitu kama vile. Kwa hiyo hii workshop tumeanza kama tunataka kuweka kiwanda kikubwa cha mizinga. Lakini huwezi kuanza kiwanda kikubwa cha mizinga bila kuwa na mahali ambapo unaanzia kama pilot. Sehemu hii tuna baadhi ya mashine ambazo zinafanya kazi yote ile, hata kama ingekuwa kiwanda kikubwa au kiwanda kidogo, lakini tuna vifaa tosha vya kuweza kurahisisha na kufanya kazi. Kwa mfano, tunapopata mbao, nafikiri tungeanzia kwenye mashine hii ambayo tunapopokea mbao. Hii ni mashine ambayo inasaidia kuweza kuweka ubao katika hali ya usafi. Kwa mfano, ni mashine inayoranda na ni mashine ambayo inakata. Kwa hiyo na maana tukimaliza kuranda ubao ukawa ulivyotoka
store na ukaonekana sasa, unaweza ukaonekana ubao uko smooth, umeshaona kwenye size ambayo unahitaji. Kwa hiyo ubao huu tunaupeleka kwenye mashine ili kupata size yoyote tunayohitaji kuhitaji, kwa sababu kwenye mzinga kuna aina mbalimbali za mizinga. Workshop hii tunazalisha mizinga ya aina mbili. Tunazalisha mzinga unaitwa top bar au mzinga wa viunzi, ambao mtauona baadaye. Mzinga wa viunzi ni kuweka viunzi kwenye size inayotakiwa. Kwa mfano kawaida ya viunzi ni kwamba kile kibao unachokiweka kwa ajili ya nyuki kiwe na sentimita 3.2. Kwa sababu katika utaalamu wa kujenga masega, nyuki anajenga kufuatana na vile viunzi vilivyopangwa. Kwa hiyo ni sehemu moja, lakini inaonekana kwamba hile inasaidia kwamba nyuki anaweza kuzalisha kwa haraka, lakini ukishatoa asali tena nyuki anaanza kujenga upya. Sasa akianza kujenga upya, sasa muda unapotea. Kwa hiyo tunajaribu sasa hivi kuangalia kwa nini tusiende kwenye mzinga mwingine ambao unatumia frame. Wengine wanaita mzinga wa biashara aina ya pili, mwingine anaita mzinga wa Langstroth. Sasa yote ni kuboresha. Kwa hiyo tunaona kwamba tunajua mizinga ya kienyeji, tunajua top bar, tunajua Langstroth. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukaamua kwamba mzinga huu ndio sahihi kwa mazingira ya hapa. Hiyo ndio kazi ya kwanza. Lakini kazi ya pili ni kuangalia, je, unahitaji kuzalisha namna gani? Sasa kuna wengine anafikiri akiwa na mizinga mingi sana ndio asali nyingi, au akiwa na mzinga mkubwa sana ndio kufanya nini? Sio hivyo. Mzinga inategemea, ni kama family. Nyuki anapoingia kwenye mzinga anajua nyumba gani anahitaji. Kwa hiyo anagawa ile nafasi ya mazalia na kuweka asali. Ni kama sisi kwenye familia, unakuta mtu huwezi kujenga nyumba ya vyumba 10 wakati una watoto wawili. Sasa hiyo ndio kawaida ambayo nyuki anafanya namna hiyo. Kwa hiyo tukishatoa ubao huu hapa, tunakwenda kwenye sehemu ya pili. Sehemu hii ni muhimu sana kwa sababu tutawekea kwanza, subiri kidogo. Kwa mfano ukienda kwenye uzalishaji lazima uwe na flow. Kwamba naanzia pale, nakuja hapa, nakuja pale, nakuja pale. Bila kuwa na system ya namna hiyo, mwisho wake huwezi kufanya na kupanga vizuri ni jinsi gani ya uzalishaji. Kwa hiyo workshop kama hii tunahitaji watu kama 3 ambaye labda atakuwa anasaidia katika kuranda, amemaliza. Sasa operator wale. Sasa ikishafika hapa, hii ni sehemu moja muhimu sana ya kufanya kila sehemu ya kukata ubao ikate kwa haraka. Kwa mfano na kwa size inayokuwa pale. Kwa hiyo size hii unaweza ukaweka, unaona hapa tunaweka labda stopper ya kusema nataka size. Kwa mfano nikija hapa nasema nataka ubao wa size hii, na tunakuwa tumepima hapa kwamba kutoka hapa mpaka kwenye msumeno tutapata size tunayohitaji. Kwa hiyo ukisha set, yule operator ana haja ya kukaa na pima anafanyaje. Kwa hiyo nikikaa hapa nitaiwasha hiyo. We have the light. Ambapo tunaweza tukawasha. Kisha washa. Ndio nafikiaje. Hujafika hapa. Kwa hiyo tukishajua kwamba tunatengeneza mzinga size gani au vipande gani, kwa hiyo tutakuwa tumesha set pale. Kwa hiyo hapa ni size. Kwa hiyo hata kama una mbao 200, huyu kazi yake ni moja tu, ni kukata tu. Ni kukata tu. Kukata kwenye ile size ambayo ni moja, mzinga unaohitaji. Sasa tukimaliza kukata, inategemea unafanya part gani. Ambayo unaweza kuja, kwa mfano tunakuwa mbao, labda unataka kuunga mbao, unataka kufanya kitu chochote kile. Kwa hiyo utakuja kwenye mashine hii. Sasa hii ni second stage. Inaweza kuwa ni first stage au second stage kutegemea unafanya nini. Okay. Kwa hiyo zikianza mbao zote zimesha katwa,
na tunataka kupata profile hii kwa sababu tunataka tuunge mbao kwa mfano hivi. Sawa. Na mbao hizi inategemea naona tujaranda, lakini lazima ziwe kwenye size moja ili ukiunga ubao huo umeshaungwa. Kwa hiyo hii mashine ni ya kuchana. Kuchana unavyotaka kuchana. Kutengeneza kwa mfano kama vibao hivi vimetengenezwa hapa. Okay. Kwa ajili ya sehemu ambayo tunataka tuitengeneze. Sawa. How does it operate? Very easy. Kwa mfano hii unaweza hii ni gauge. Sasa hii gauge unaiweka kufuatana na unachotaka kukata. Kama unataka kukata size hii, unaona hii inapita hapa. Okay. Sasa ikipita hapa tayari kipande kinatoka, kinaendelea kama kawaida. Namna unaweza kaifanyia adjustment. Hii ni adjustment. Okay. Sasa adjustment unaona unapata kipimo kwa nataka nisogeze hapa, nipate upana huu. Alright. Sio kama unapata point yangu. Kwa hiyo hii ni kwa adjust kutegemea na size yoyote unayofanya nini, unayohitaji ukata. Lakini mwanzoni kabla hatujafanya hivyo kufuatana na profile ya mzinga tulikuwa hatujapata mashine ambayo mtaiona baadaye. Kwa hiyo tukafikiri kwamba hebu tutafute ubunifu mwingine. Kwa hiyo mashine hii unaweza ukaifunga rota. Hapa rota hii inafanya kazi. Nimeona kuna nani. Inakuwa pale ukafunga jig. Sasa hii yote tulikuwa tunaifanya kutoboa ili kuweza kutengeneza ile frame. Ile frame yetu. Lakini baadaye tukaona kwamba ina usumbufu, ina mzunguko mkubwa. Ndiyo. Na precision yake inakuwa kidogo si nzuri. Kwa hiyo tukatafuta utafiti wa kupata mashine ambayo itafanya kazi zote kwa mara moja. Ndio tukaipata ambayo utakwenda pale. Kwa hiyo hii inatusaidia kutengeneza viunzi vya size yoyote na vinatusaidia kwamba unakwenda faster. Hiki unaweza ukaadjust, ukarudi unavyotaka na ukafunga. Sawa. Kwa hiyo ukishaingia kwenye umeme kwa mfano ili kwa sababu mashine yenyewe ina operate unaweza ukaisikia inavyo. Hii ni ya rota, tunachana nayo kwa sababu tuitumii, lakini unakuja hapa unaona. Kwa hiyo hapa mashine inafanya kazi. Kwa hiyo unaweza ukaweka ubao wowote kufuatana na size unayohitaji. Kwa mfano nikitaka kwa mfano kutoa kipande hiki nitaiweka hapo kufuatana na size niliyoipima. Kwa hiyo itakuwa hivi. Kwa hiyo ina maana nikikata vipande vyote vitakuwa vinakuwa size. Kwa hiyo unaweza ukaona ungekuwa unakata na msumeno uweze kupata precise, lakini utakuta size zote zitakuwa zina exactly the same. Kwa hiyo bado unaweza unavyotaka kutengeneza kitu chochote utaweza kufanya kwenye mashine hii. Kwa hiyo ni operator ambavyo anakuwa amekuwa instructed kwamba aende kwenda pale. Sasa kitu ambacho angalau tunaweza mkakiona baada ya kufanya haya yote ikabidi hapa operations zitakuwa ni nyingi na uweze kuwa precise. Kwa hiyo tumeagiza mashine ambayo ni very efficient ambayo inafanya vitu vyote. Kwa mfano hapa kuchonga profile unayohitaji, kufanya kitu chochote inafanyika kwenye mashine moja ambayo ndio mashine ya kutengeneza frames especially kwa ajili ya mizinga ya commercial. Mizinga ya top bar mashine hii na hii zinatosha. Lakini nataka kufanya commercial. Sasa tukienda kwenye commercial tunakwenda pale ambapo sasa unaweza ukaona
tumekata vipande kule size hii tunayoitaka. Tumekuja pale tumepata size tunayoitaka. Sasa tunakuja kwenye mashine hii ina sehemu kama 5. Sehemu ya kwanza kwenye mzinga wa commercial lazima utoboe, mtauona pale kwa ajili ya kuweka waya matundu fulani. Kwa hiyo tayari imeshakuwa hapa, unatoboa, unaweka matundu. Unaweka drill, unaweka mashine. Mashine ikiwaza ina operate pale. Ikimalizika hiyo mashine frame zile nafikiri tungeanza pale, lakini tutaiona pale ambayo itakuwa unapata maelezo kwamba hii mashine ina sehemu 5 nafikiri. Ina sehemu moja ya kuweka ambavyo mtaona. Kwa mfano vipande tukisha vipata namna hii, sasa tunataka tuweke profile hii hapa. Kwa hiyo tunakuja kwenye mashine, imeshakata tayari. Tukirudi, hii ni kubwa, lakini tukirudi hapa unaweza ukaona hii ni pana, hii ni ndogo ambayo itakwenda kwenye frame. Tukimaliza kwenye frame inatakiwa size ya kiunzi iwe sawa, ambapo hapa unasema kwamba wanaita B space. Uwezi kukata hii profile kwa urahisi. Kwa hiyo profile unaikatia hapa. Hii sehemu ya imeshaweka profile hapa. Hii ni muhimu kwenye mzinga wa biashara kuliko kitu chochote, kwa sababu zikikaa pamoja sawa. Imeshaweka profile hapa. Sasa na ya pili zikija kugusana kule utaona itakuwa inakaa pale. Hii ni sehemu moja inatengeneza. Lakini sehemu ya pili kwenye frame chini mtaona pale ina kipande hiki. Sasa kipande hiki kinakuja kuingia hapa. Kitaingiaje? Mashine hii ukiingia sasa hii ndio itakuja kuingia hapa. Hii hapa haina adjustment. Haina adjustment, imeshakuwa set, imetoka China imekuwa set. Kwa hiyo unaona anatoboa hapa, itakuja unaona fit exactly pale. Sasa na hii ya juu tumeshaitengeneza hii. Na hii ya juu imetengenezwa, tulikuwa tunarekebisha ambazo za mwanzo tulikuwa tunatumia mashine ya mwanzo ambayo inakuwa ngumu. Kwa hiyo na ya juu ukiingiza ina fit pale. Kwa hiyo umeshatengeneza. Kwa hiyo mtu mmoja atakaa hapa, yeye kazi yake ni hiyo tu. Kwa mfano ni bahati fundi wetu amefiwa, yuko ameenda nyumbani, anarudi leo. Kwa hiyo hapa ni kazi inaendelea. Sasa hapa unaona production inavyokwenda. Ina maana kwa sababu tunajenga kiwanda kule angalau kupanua, kuna mtu atakuwa full time, yeye kazi yake ni kulanda. Kule yule ni full time anakata mbao. Huyu ni full time yeye kazi yake ni hiyo tu, amepewa hiyo. Huyu yeye kazi yake yuko hapa tu afanye kitu kingine, yeye ni anamaliza anarusha vibao. Sasa wale watu wengine ambao wanasema unajenga ajira ni wale ambao hana elimu ya kutosha ya kuchonga. Kazi yake ni nini? Yeye ni kuchukua, aambiwi wewe unasema chukua hiki, bandika hapa, piga msumari basi. Kwa hiyo unaweza kuwa na kina mama labda wa 5 ambao wao ni kufix tu hizi. Wao na fix tu na unapata ajira. Sasa vitu ambavyo tayari vimeshaendelea, hiyo ndio unaweza kuona ile ecosystem ya nyuki. Kwanza ajira hii ya kuonyesha kwamba wao wanafanya kazi, au wengine wanafanya kazi, au wakimaliza sasa kuna wengine watakuwa busy, yeye anabeba mzinga, kazi yake yeye ni kuhangaika kutafuta kukimzana na nyuki. Kwa hiyo haya ndio kazi ambayo tunaifanya pale. Kwa hiyo tumeanza kwamba kama this is the pilot workshop, lakini it's very efficient. Ni ambayo unaweza tukasema kwamba system yote wanafanya, unaweza kufika jioni una mizinga 50,
Sasa kwa mwezi unaweza kutengeneza mizinga kiasi ambacho unaweza ukatosheleza. Kwa hiyo madhumuni nafikiri ya CADARES ni kwamba tuanze tufanye demonstration. Kwa sababu ungeenda unamueleza mtu kwamba mzinga unatengenezwa hivi, mtu haoni, haweza kukuelewa. It's a big investment ambayo inafanyika. Pamoja kama tunaiona ni ndogo, lakini gharama za mashine hii unaweza kununua kagari ka AST Gari kote kako hapo. Kila kajitu hapo. Gharama nyingi sana. Lakini mwisho wa siku ni nini? Tunaposema wewe unatunza mazingira. Na sasa hivi kuna shida kubwa sana kwa Tanzania kwa sababu watu hawapandi miti. Mtu anapanda miti, lakini unapanda miti kwa sababu gani? Huyu angetaka kuuza mbao alizokata, wanamwambia ubao moja shilingi 5,000 sio ngapi. Lakini anakonvert ubao kutoka mtu. Sasa tukishajitosheleza ongezwa thamani. Sasa unaposema una add value, tukishamaliza sisi kujitosheleza mizinga yetu imekaa vizuri, unakwenda kwenye community. Sasa community ataanza kuona, community hawezi kujifunza kwa mtu ambaye ni kama yeye. It's not easy. Sisi tulipoanza na Mzee Pinda, watu wakaanza kama Mzee Pinda ana hela na anafuga nyuki, sasa watu unawaconvert waanze kuona kwamba kuna thamani. Sasa watu wanaoona CADARES ana viwanda na shughuli zake, lakini mbona anafuga nyuki? Anajaribu kusend message ambayo inaweza ikaconvert watu. Mimi nimetembea Karagwe, karibu kila shamba unakuta mtu ana mzinga 1, 2, 3, lakini productivity inakuwa iko chini. Kwa hiyo ndio kusudi kubwa ambalo tunalifanya. Sasa kwenye environment nafikiri kwa sababu wewe ni mtu wa mazingira, ni sisi tunasema kilimo nyuki, kwamba uwalimie nyuki chakula. Kwa mfano mimi nikienda kulima, mimi silimii kwamba nipate alizeti. Mimi nikilima alizeti ni chakula ya nyuki, lakini baadaye utapata extra ya kwamba umepata alizeti, unawalisha nyuki na wanakulisha. Na wao wanakulisha. Sasa this is the focus ya kufanya hivyo. Lakini shida kubwa ambayo tunaipata kwa Tanzania, watu hawaja prioritize, watu hawajaona hii industry kilimo cha nyuki kama ni kilimo ambacho kina mara nyingi walikuwa wanafanya locally, hawakujua kwa not locally, maybe walikuwa wanafanya. Unajua hapa kuna shida ya elimu au ya wasomi, na wale watu wa zamani ambao walikuwa wanatengeneza wanaita enkagati sijui nini, walikuwa na elimu nzuri kwa mazingira yao. Sio kwa mazingira yao. Hata sasa hivi mimi nimekwenda Uingereza, wanatengeneza mizinga ya nyasi na wanasema this is the natural beekeeping. Na bado hizo lazima tutazipromote vile vile. Lakini je, tutaziimprove namna gani? Kwa mfano hapa nilikuwa najaribu kutengeneza model. Unaona? Tunajaribu kutengeneza model, kwa mfano watu wanatumia nkagati. Lakini sisi tuna leftovers ambazo tunazipata pale. Tunafanyaje? Tunajaribu kufikiri kwamba hizi takataka ambazo ni takataka, nikipata urefu vibao vikubwa, moja wapo ya mzinga. Tunajaribu kufanya hivyo na itakuwa hivyo kwa sababu tumeshaifanya sehemu zingine. Kwa hiyo hizi parts ambazo zinabaki we can make a small isipotee. Tengeneze kitu kimzinga kidogo ambacho wanaziita kama ketchup box. Kinaweza kwenda kule kukamata nyuki. Kwa hiyo this is what we are doing. Sasa baada ya kupata maelezo, nafikiri kwenye operations hizi sasa unaweza ukaona mizinga ambayo tunaizalisha na tukaja hapo juu ili iwe rahisi zaidi. Sasa unaona hii mizinga ndio inaitwa ya biashara, commercial. Na tuna uhakika it's very precise kwamba mnaweza mkaona vile parts ambazo zinazalishwa. Part hii tunatengeneza pale. Kwa hiyo hapa ni assembly, tuna assemble kuweza kupata, ili tuweze kupata space. Hii inaitwa bee space. Kwa mfano nyuki anapaswa ajenge hapa, alafu ajenge sega. Sasa inakuwa rahisi hata unapokuja kwenye ukaguzi, unaweza kuwa unatoa, unaangalia sega hili hapa. Yaani sega linajaa huko. Na sega hili kujaa, ndio hapa nimeonyesha lazima hapa tutoboe matundu. Sasa ndio operation inayokuja ili kuweza kuweka waya wa kuongeza nguvu kwenye sega.
ili sega hilo samani kidogo usichukue. Alafu Tanzania sasa hivi ndio kuna kiwanda kimoja kinachotengeneza hii ni nta ambayo imeshatengeneza foundation. Sasa hii nta kinachokifanyika, hii waya tutakuwa tumeshaweka, kuna mizinga tumeshaweka waya ambayo mtaweza kuiona. Sasa ukishamaliza kwa kufanya kwa uharaka, unaweza ukaweka wanaita foundation. Ili nyuki aje anaanza kuongezea. Lakini kawaida lakini nyuki huwa anajenga hii foundation. Ndio. Alafu hii ndio tunakuja tunaweka kwenye hii inafiti huko. Okay. Sasa tunafanyaje? Sisi tukiangalia kwamba hii iko very costly. Tutaweka kipande badala ya kuweka nzima, tunaweka kipande. Ka foundation tu. Ka foundation kadogo. Ili wao na wafanye naturally ufanye kazi yao. Wanaongezea pale. Sasa ukimaliza kuongezea pale, tutakuwa tumepata exactly kitu tunachokihitaji mzinga huu. Sasa kama tutakuwa sija kukimbiza labda kwa wakati umesema nyuki anajenga hapa na atatengeneza kitu ambacho kama hiki. Maana yake ukichukua hivi ndio sega lote. Na sega hili kwa size hii unaweza kupata kilo 2 zahani. Sasa tunafanyaje sasa hivi? Tunafanya kwamba mzinga huu ni boksi 2. Huku ni mazalia. Boksi 2 mzinga mmoja. Huku ni mazalia. Hata ukikuta asali, ukikuta nini, unaachana nayo. Huku ndio kazi yetu. Sasa hii is one of the best hive, lakini vile vile kwa watumiaji wengine wanaoanza anaweza kusema ngoja nianze na mzinga aina nyingine. Kwa hiyo unakuwa na options zote ili kuangalia, na lazima tutumie mizinga yote ili tuangalie, je, ni mzinga upi unafanya vizuri katika eneo husika. Hilo ndio tunalifanyia kazi. Sasa kwenye mzinga unaweka kitu kama hiki kinaitwa queen excluder. Malikia yeye akikuta masega yeye anataga mayai. Kwa hiyo sisi tunachokifanya, tutatengeneza hizi frame, tunaiweka kati ya boksi hili na boksi hili. Ili nyuki malikia asipande juu kwenye asali. Yeye atakuwa anakaa chini huku. Sisi tukienda kule tunavuna, tunalina asali, malikia nini. Lakini nyuki wana akili, sio kusema hawajui. Wanaweza usiweke hii, wanajua kwa sababu waweke akiba. Ukula wataweka na huko wataweka. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho sisi ni kuweka kwa kurahisishia kwenye swala kama hilo. Sasa these are already made. Now you can see. Sasa frame ambayo unaziweka hapa. Sasa this you can see. Unaweza ukaona sasa hapa ni operations. Unaona sasa vitu vingi watu wanavikwepa. Kwa mfano kama hizi na zetu tunaagiza hizi shoes loki kwa kuweza kufanya hivyo. Sasa hii ndio complete frame. Kwa hiyo maana yake kwamba ukiwa na mashine ya kukamua asali, ukiweka frame asali inatoka, alafu hii frame unaweza ukairudisha, wao wanakuja wanafill, wanajaza. Ndio maana wanaita commercial, kwa sababu inaweza kwenda speed kubwa. Inategemea sasa makundi yako yatakuwa ya namna gani. Sisi kama tuelewa. Sasa tunajaribu kuangalia vitu vyote. Kwa mfano, tutatengeneza zenye waya kwa sababu tunataka kufill. Lakini je, kama tunahitaji asali, kuna watu wengine sasa hivi wanasema mimi nataka masega tu. Tutaacha bila kuweka waya. Lazima nyuki atajenga. Sasa unaweza kuna mashine ya kukata masega, unapaki kama ilivyo. Sasa lazima uangalie market yako yote inakwenda namna gani. Sasa hiyo ndio complete kwa mfano mzinga wa hilo.